makaingĩra rĩrĩa theru makaingĩra Ngai ngwenda ngakorwo rĩrĩa theru makaingĩra magĩkĩrwo nguo njerũ magĩkĩrwo nguo njerũ Ngai ngwenda ngakorwo magĩkĩrwo nguo njerũ na makĩrwo nĩ mwatoria na makĩrwo nĩ mwatoria Ngai ngwenda ngakorwo na makĩrwo nĩ mwatoria. Bwana apewe sifa. Sasa imefika wakati mwingine ambapo ndio ule wakati muhimu sana, wakati wa kusikia kutoka kwake Mungu vile ambavyo ameweka kwa mchungaji, ili akaweze kueleza nasi tukaweze kutii mapenzi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Asante. Karibu pastor. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru Mungu kwa sababu yako. Kati hapa tulikuwa tunasomea hiyo 2 Corinthians chapter 10 verse 17. Kitu ningetaka kuongezea pale. Imagine umealikwa mahali, kafika mahali pengine ni sherehe, lakini ukiwa pale ukasikia ni kama you are not welcome. Naweza ziviwe. Sasa enda mahali ukaona ni kama si kama unakukaribishwa. How do you feel? Unasikia kurudi kwenu? Naweza ziviwe. Iko mtu anaweza endelea. First of all, you ensure that I am welcome. Anaweza ziviwe. Hivyo na hata kwa Mungu hivyo ndivyo inavyostahili. You must ensure that you are welcome. Wakati unapoomba maombi, unajua ni kwenda mbele za Mungu. When you are before him, you must ensure that you are welcome. Na chochote kile kinaweza kukufanya usikie ya kwamba haukaribishwi, kiondoe. Naweza sivyo. Siku moja hapo kuhubiria kwa mahali nimeiandika. You must make sure that you are welcome. Huwezi anza kupeana stori zako ama uanze kutoa mali. Mtu akisikia haja karibishwa unafanya nini? Pesa yake anatoa. Usikie hapa mali sitakikani. Unatoa pesa yako. Na maneno mingi. Unaanza kupanga vile utaondoka mahali pale. Sivyo? Ukajue ni kwa nini wale watu hawaditaki in their presence. Hivyo ndivyo hata kwa Mungu. Huyu jamaa amepingwa, amekataliwa hata soja pale kwa geti. Wale watu pengine unaenda state house. Unaona soja ni madharau tu. Naweza zivi. Huku unangojewa, huku unatakikana, huku unakaribishwa, ili hali unasukumana kuingia. Naweza zivi. Hivyo sivyo hata Mungu anataka kwanza jitengeneze, jishughulikie. Naweza zivi. You must ensure that you are welcome. Wakati unapoenda mbele za Bwana, na ikiwa ni ibada ulikuwa nayo, ikiwa ni wimbo ulikuwa nayo, ikiwa ni kumtolea, unahakikisha kwanza nimewacha. I must ensure that the atmosphere is conducive. Hallelujah. Sasa vile niwaelezea kwamba nilikuwa na shida kubwa sana katika kuhubiri, hata ingawaje nilikuwa na somo, neno nilikuwa nimepewa, kwa nasikia linawaka moto ndani yangu.
Shida haikuwa upande ule mwingine, ilikuwa kwangu na ilikuwa katikati yetu, kwa sababu in the delivery siko nimeensure some things. Haleluya. Na hata leo nashukuru Mungu kwa sababu ya dogo vile mmenini. Kwanza ukisikia kwamba ukubariki kitu ni mng'ang'ano tu, simamisha ibada zako. Anaweza sivyo, you must ensure that I'm welcome. Haleluya. Usiendelee, simamisha kwanza, tatua, jiangalie. Haleluya. Jichunguze, kwa nini nakataliwa? Haleluya. Tuliona kwa Mungu lazima unapewa approval. Usiendage tufika mahali ukienda hatua 2, 3, 4, 5 na hakikisha kwanza nakubalika. Haleluya. Tulikuwa na neno Sunday. Hata ingawaje Mungu utamani umoja wa watu, though he desires unity, he cherishes unity or uniformity, uniformity of the believers. Though he loves it, he does not love it. Nasema nini? In the absence of. Individuality. Anaweza ziviwe. Kila na mmoja anafaa kuja katika umoja wa watu wale wengine, akiwa kila mmoja ako kivyake. Anaweza ziviwe. Ambia jirani usipotelee kwa umati. Haleluya. Usipotelee tena tu. Hata ingawaje Mungu angetamani uwe katikati ya watu, katikati ya kusanyiko kama hili, kanisa kama hii. Wewe kusikia story bila ni story mani, ni parabu Yesu alipeana mtu alipoteza nini? Mikono mmoja. Alikuwa na 100. Sasa angekuwa hana haja na kamoja, angejua kamoja hakuna. Wewe na internal unaweza jua hii. Si utasema anaweza sifiwe. Lakini kwa sababu ni Bwana wa kila mtu, wa kila mmoja wetu, hata ingawaje ni Bwana wa kundi nzima. Bwana anapenda kanisa. Lakini wokovu si wa kanisa. Wokovu ni wa kila mtu binafsi. Rewards. Maybe they are rewards. Za general. Lakini they are those rewards mostly ni za kila mmoja individually. Even punishment. Anaweza wasifiwe. Kwa hivyo hata ingawaje ni Bwana anayetamani watu wakati anapowaona pamoja, na ameandika many verses, blessed ni wakati anapoona watu wakiwa pamoja. How wonderful it is for brethren to dwell together. How God commands a blessing where there is unity. Though he cherishes all this, he does not trivialize. He does not trash individual participation. Anaweza sifiwe. Hivyo ndio Mungu anataka. Na ile maneno nilisema ingine mingi yote ilikuwa inamaanisha hivi. Na sasa tukasema msisahau, mezoea kujisahau. Tukasema mtu ambaye ni wa kutamani maisha ya wale wengine, anayetembea na envyings, ambayo ni hekima. Tuliona James chapter 3. Hii ndio hekima shetani amepea ulimwengu. People walk with envyings, lusts, competitions. Hiyo ni kama kupeana ubinafsi wako. Anaweza sivyo. Your uniqueness, your creativity, your innovativeness, your uniqueness, your faith. That is like auctioning. Anaweza sivyo. Watu wanapenda kupotelea kwa umati, kuchanganyika, wataki kuwa responsible. Unajua mtu hataki responsibility bila anakuwa. Iko mtu alitoa ushuhuda, sijui kama ni mama alisema, mtu hataki kuwa responsible hata kwa darasa. Hawezi kaa hapa mbele, mwalimu hapa ama hapa kando kando. Anamekikishwa amekaa wapi? Sivyo tunafanya. Angalia vile ilitokea. Hiyo sasa ni a sign of irresponsibility. Utaki kuwa responsible na masomo yako, usiulizwe. You are irresponsible with your life. That is why you desire the crowd. Kukaa huko katikati.
Though inakaa hivi, ukiangalia unaona kama this guy loves unity. This guy loves the gathering of them. He loves the fellowship. Mbonani umeenda kujificha? Lazima siviwe. Usikubali. Naweza kuwa pengine siku na maneno mazuri. Siku moja Mungu akinipa nafasi kuja kuirudia kwa njia nyingine. Lakini hivyo ndivyo ilivyo. Usipotelee kwa maji. Usipotelee kwa maji. Tunashukuru Mungu, asante. Leo lile neno nilikuwa nalo nasema nini kwa sababu nazunguka tu. Sasa tuseme kama saa hizi mtu akwambia fikiria. Mtu atauliza nifikirie nini? Anaweza asifiwe. Mkristo anafaa kufikiria aje? Kwa sababu mpaka neno limetuandikia namna ya kufikiria. Anaweza asifiwe. Atifikiria. Tunafaa kuuliza nifikirie nini? Sio kweli? Anaweza asifiwe. Kwa hivyo thoughts zinakuwa zimehang hivi tu mpaka zipate kitu ya kufikiria, si kweli? Anaweza asifiwe. Na za Mkristo zinakufaa kuwa zinafikiria nini? Kwa sababu you want to be thinking. You want to be imagining. Si kweli? You want to be remembering. Na iko zingine mpaka unaingia critical thinking. You want to, wanaweza siviwe. You delve katika thoughts, unaingia ndani kabisa. You analyze things. You reason out. Wanaweza siviwe. Haya yote ni muhimu na ni mafikra ambayo Mungu anataka mawazo yako hajaiwacha hivyo tu. Siku ya leo tutajifunza kitu ambacho kuhusu mafikra, kwa sababu mwanadamu anastahili kufikiria. Juzi pale tukiwa wende tulikuwa tunafikiria kuhusu viungo vya mtu. Viungo vya mtu. Because we are members. Mtu ako na mikono, mwingine ako na masikio. Wanaweza ziviwe. Tuko na macho. Namna tunafaa kuzitumia. There is the right application of the members that God has given you. There are so many verses. Hata nakumbuka moja tulisoma katika Romans chapter 6. Vile unafaa uondoe viungo vyako, uviondoe, usihamishe. Tunaona Romans chapter 6, ni ngapi ilikuwa ngapi pale? Ilikuwa inaongea kuhusu ya kwamba wakati ulipokuwa kwa dhambi, Mungu hakutaka mawazo yako, hakutaka viungo vyako, hakutaka roho yako, hakuna kitu alitaka chako, hata pesa yako hakutaka. Anaweza zivi. Anasema sasa basi akishakuokoa, na hata neno tukaona ya kwamba linasema ya kwamba Kristo alikununua si kwa fedha, si kwa dhahabu, alikununua na damu yake. Basi tunaona neno linasema ya kwamba sasa nadai mpaka viungo vyako. Anaweza zivi. He demands that even your members should serve him. Hallelujah. Wakati tulikuwa tumejifunza kuhusu mawazo pia inaongea kuhusu, lakini leo sitapita hiyo njia. Na hata mawazo yako na tumeandikiwa Philippians 4:8. Hallelujah. Anasema upon these things meditate, na anakuelezea, anakuambia mawazo yako usiwache ina hang loose tu. Yesu asifiwe. Lakini huu mtu atafikiria nini? Ni kwa sababu he or she must have an object. Yesu asifiwe. Ni kwa sababu wengi wetu hapa hata ni wakati tunasema tunafikiria kuhusu Mungu, saa zingine question tu. Men claim, women claim, watu claim, nafikiria mambo ya Mungu. Hata wanaambia meditate. Yesu asifiwe. Hata ingawaje neno limetuandikia meditate, tutafikiria nini? Yesu asifiwe. Kwa siku ya leo tutajifunza namna ya kufikiria, namna inavyostahili. I don't think it starts with thinking. I don't think it starts with meditating. Yesu asifiwe. It starts with possessing the object of your meditations. Yesu asifiwe. Possessing inaitwaje? Ni kukamata maneno. To possess. Kwa sababu mtu akiambiwa fikiria, you can think anything. Sibali? Na sana unakuta mafikira yetu inaenda kwa kitu ambacho tumeinua. Yesu asifiwe. Yule mtu amependa pesa zaidi, mawazo yake asipende asipende, basi mawazo yake ni kuhusu pesa, sivyo?
awe pengine ni kitu, ni biashara yake, ni familia yake, ni bibi yake, ni bwana yake, mafikra yake itaenda pia vile vile kwa bibi yake, kwa bwana yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si hivyo inafaa kuwa kwa Mkristo. Tukaona hata watu wengi wetu tumeshindwa na ndege, hata mnyama katika Biblia iko namna anavyofikiria. Hata mnyama ama ndege